It is one muddy affair among the people of the mountain, and today we will be looking at their new soap opera to the exclusion of everything else. Martha Karua ameota doto akiwa state house akitawala inchi. In Gichugu, they are dancing themselves silly. The thought of producing a president just makes them happy. Indeed, even the Iron Lady is dancing herself into a presidential stupor. Ambao wanasema Martha ameanza mapema. Kwa hivyo kwani walikuwa wameagana waende na spidi gani? Indeed, to watch the people of the mountain tear each other apart may soon become a national pastime. Listen to the Iron Lady speak. Nikuulize, ni wapi kengele inapigwa ya kusema mwanze sasa kuuliza viti? The dancing in Gichugu will not stop. The song translated means, let us go to the house of our father. And indeed, the march to state house in Gichugu has just started. And the one who remains polished national peep, Martha Wangari Karua. Sisi hatufanyi mzaha. Tuko kazini. Wewe usione tunafanya mchezo. It is important at this point to let you know that even the chameleon has been dancing. The last time he danced, Mwiraria went back to the cabinet. But for now, back to the dancing in Gichugu. Kata magazeti kwengine nasema kule kwa serikali ya Mheshimiwa Kibaki kuna mwanaume mmoja tu. Na huyo mwanaume. Something else to notice that Uhuru was watching. But for now, back to Gichugu. Nikisema Karua, sema maua. Karua! Karua! Hebu watu wa gazeti onyesha huko msione mimi. I am already too smart. Karua! These are people known to speak in one voice politically for the last 5 years, but the trend seems to be breaking. Wathika, however, may think otherwise. Sisi ni wale wale. Eh, sisi ni wale wa? Hiyo tunasema hii ni nyumba ya nani? Nyumba ya Mumbi, tiku. Where the Bible says, a divided house cannot stand. A divided house may not stand, but it sure can dance. Tamaa, uongozi, selfishness, political greed, imekuwa nyingi hapa Central Province. Mo kama wewe haikupendezi, basi kula huu. Wewe kula huu. Hii ni shauri yako. Eh, hiyo ni yako. Wewe kana hiyo opinion yako. Kuna mzee watu hapa. Mimi nimefanya kazi na yeye kwa mingi, and I come to respect President Mwai Kibaki a lot. Akituita tukua vijana, atuambie vile tunaona, kuna wengine unaona wanatangatanga, wamesema hiyo mzee amezeeka. I think we need to think afresh. Sisi center bolt yetu iko inafanya. Ama sivyo? Ama sivyo? Wale watu ambao center bolt yao imekwisha wanatembea hivi. Ama sivyo? Wanatembea hivyo. Hawaoni mbele. Wala nyuma hawaoni. The Iron Lady is thriving. Kama vya siasa sasa imekuwa kama suruali. Kila mtu anataka kuvaa yake. Tena ya rangi different kutoka ingine. Tuingie kwa kiwaja. Wana Kenya wataweza kukata shauri. Maneno mingi imetoka wapi?
And what does Uhuru make of it? Yeah. That's a very smart guy. But I still won't fall for that. We are here to do work. We've been given a job by the president. Moraya Kariuki, KTN News Short.